kila kitu. Hakuna bacteria, hakuna virus, hakuna parasite, hakuna cyst inayobaki ndani ya maji. Kwa hiyo huu ni maelezo mafupi kuhusu filter yenyewe inavyofanya kazi. Ikiisha muda wake baada ya lita 500,000 itajiziba yenyewe na hiyo teknolojia ili mtoto asiwe katika hatari ya kunywa maji machafu. Kwa hiyo ikishaziba itajikatwa yenyewe. Unakuja na spana yake special unaweka hapa. Ukifungua hii plastic unaitoa tambi ndani ambayo ndio filter, unapachika nyingine lita 500,000 nyingine. Kwa hiyo haya ndo maelezo mafupi. Kila mtoto anapotaka kuja kunywa maji anakuja hapa sasa. Anakuja. Wakati mtoto kwa mesha nani ameweka pressure? Hamna pressure. Pressure inatoka kutokana na hii kwa mita mbili juu. Hii mtu mmoja anabayo nimerelease. Hii ndo mara ya kwanza ambao kampuni ya LifeSaver wamefanya hiyo katika dunia nzima Afrika. Hii ndo mara ya kwanza wameleta C1 inaitwa C1. Sasa ile kaka yake mkubwa anaitwa C2 ambayo inakuja na tank yenyewe. Sasa ile tanki ambaye ina lita 750 inaweza kaeka. Lazima hii inawekewa na bonyeza na pump, lakini unaweka hata chini hapa. Forte hapa pressure inakuja na urefu. Sina na gravity. Inashuka na gravity. Ndio. So baada ya mgeni rasmi sasa anakwenda kuzindua wa maji safi na salama ya kunywa katika viwanja vya shule. Hapo ni mazuri kabisa. Huu wa utoaji wa huduma ya maji safi na salama umezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Subira K. Mgalu, mbunge, naibu waziri wa nishati, leo tarehe 1/5/2019. Subira Mgalu tayari amefanya uzinduzi. Basi tufungulie mama, vile tumefungwa vipi? I can go to that mountain. Anafanya uzinduzi sasa, ameyasoma yale maneno yaliyoandikwa katika ubao uliokuwa